हसला है हसला हसला है हसला मैं नाटक कुंभिया अंगोना हाँ अंगोना हाँ मामा बोगा मुनोना हाँ तो विबंधा मुनोना हाँ जंगो मुनोना हाँ तो ना चमो माइंडा हाँ महासला हाँ महासला वटवा नवादु मुचोके हसला है हसला मैं नाटक कुंभिया अंगोना हसला never die ati hasla never die na mimi nataka kuambia angwana tena come in 2022 state house tunamwalk ati state house tunamwalk na tuogope sisi kama mahasla mimi mkinichagua kuwa president 2022 nitajenga stadiums 2010 nitajenga dams wacha nipigie Mulkom aniambie tutajenga dams ngapi alo Mulkomen, ndio nilikuwa nakuuliza, wewe unaona tukichukua serikali 2022 tutajenga dams kama ngapi? Eh? Auliza, auliza Moses Kuria. Na kama Moses Kuria yuko karibu, unaweza uliza kama Kimani Ichung'wa. Eh. Eh? Ai 15. Ai hizo ni mingi, hizo umesema mingi sana. Wacha tuseme tutajenga 12. Ya 12 ziko sawa. Asidio? Eh, sawa. Okay, okay, sawa. Thank you. Hey. Nikichukua serikali 2022 tutajenga dams 12. Hasla eh? Hasla eh? Hasla. Na sisi kama mahasla hatuogopi. We never die. Hasla never die. Na hasla akiomoka haitangu dynasty. Anaitangwa sini hasla. Hasla eh? Hasla. Nikikuja kumaliza hapa niko na wimbo. Ikeso siko job ni kulala fofofo nikiingia state house ni kufanya kazi kabisa. Thank you.